Hello guys, hello my people, my subscriber, mko aje, naendele, ataki mina wa roboto, na wapenda, nawapenda sana, atakama siwajui, kini nawapenda sana, njoo, Team Jibid, msijari, tunaelekea kumaliza Ramadhan, umebakisha wiki, moja tu, moja. Najua mnasikia kukupa ni kuchoka msijari eh? Tuko karibu kumaliza, si ndio? Mimi yake atende niwaambie unaona hii jiko vile nimeiosha imeng'ara hivi. Kesho ukiangalia tu hivi wakati huu chef tu ataingia kwa hii jiko. Kwa hii jikoni tu akuje kupika. Hautaamini. Hautaamini. Ile itakuwa